Swa ama jaki. Atakutapi. Swahili ama jaki. Yoyote. Ah, Gilbacho. Quarantine yangu ni ya madem na mashada, na huku wacha si lazima mtu apige pamba, na huku wacha ni lazima mtu aende shamba, madem kienyeji daily wananiomba namba. Episode 2 na majango. Hey! Uku sanitizer ni ngango. Hey! Na pesa jizi ay uku ushago. Marapa wakibishana wanakutandishago. Tunachapa kazi ata na hii corona. Jeshi yangu nile ya kuwasha corona. Sizile za kuchizi taya za corolla. Tofautisha iPhone na Motorola. Hey! Corona noma lazima si tujipange. Tufanye kazi bwana lazima tumwage jasho. Maisha isonge tusiogope corona. Bora tutie sheria za inchi zetu. Gilbacho rap jiko labo sini noma. Imeiva imestand. Ndoma anasiwa noma. Mabeste na makuzo mukofiti. Ndoma na geri yetu maze tumeiva. Corona, corona, corona maslim. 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 Hey yo. Ni boyo wenu hapa hivi Gilbacho na niko na Rap Jize. Eh jo, tuko hii ni episode 2. Rada chafu. Coronavirus manzi. Hey. Hiyo ime come through. Ulifuna tense nini? Sawa, cheki. Cut.